Chitoto. Sema majipokea bahati mbaya hii. Baba mwenye nyumba yaongea naye mbe sipo. Hello. Mjomba. Mwambie sipo. Kasema nikwambie sipo. Kasema nikwambie mwambie sipo. Wewe baba mwenye nyumba huyo. Anadai kodi. Kasema hapo niambie kwamba hayo. Sipo. Mjomba nisemaje? Sipo. Ah, usiseme wewe. Sipo. Mpumbavu anadai kodi wewe. Mpumbavu anadai kodi wewe. Ah, kasema mpumbavu anamdai kodi. Kasema mpumbavu namdai kodi. Wacha toto. Usiseme hivyo. Mwambie leo mimi sipo. Wewe ndio umepokea simu mimi sipo. Mimi sipo. Sio hivyo baba mwenye mbe, nyumba. Mbe nimelazwa. Kasema amelazwa. Hayupo nyumbani ndani. Amesema amelazwa. Awa amelazwa. Nilala nje amejua mwenyewe bila kuja kuwatoa wote hapo pamoja na wewe. Eh. Nyumba ni shemaje, mbona tunatolewa wote? Sasa wewe usha usharibu. Umeshajibashi tukimbie ndomba. Mwambie sipo. Baba mwenye nyumba. Shikia. Mjomba ametoka. Nimetoka. Mjomba ametoka ila atarudi saa 12. Kesho kutwa. Atarudi kesho kutwa. Kasema atarudi kesho kutwa. Sio kasema nitarudi. Basi baba mwenye nyumba, mjomba yupo. Sipo. Ana.